Mara ngapi, unajua ukienda Kisenian, uko ready, unajua pale ukienda Masai wameandaa mbuzi the whole year. Pale imelishwa, imekunywa maji, kwa salama. Yazi ukichukua mbuzi uende uchinje for Christmas, uko ready, yazi niko sawa, ni mbuzi poa. Shida kitu ina happen pale Kisenian ni wanachukua mbuzi mchana, wanazipea chumvi. Alafu usiku zitakuwa na kiu zinakunywa na maji. Sasa mbuzi inakunywa maji, tumbo inashiba kabisa. Ukienda kubai mbuzi the next day, unasema, ah, nipatie hiyo imenona hiyo. Unaenda nyumbani unapata kumbe umenua chumvi na some sprinkling mbuzi. What? Watu wa Kisenian, please. Hiyo si time ya kufanya hivyo jamani. Hiyo kama unaweza kuhivu Kisenian, huo ni msimu smart. Huo ni msa alienda shule ni mletua nishi Kisenian. Anavaa kwa nishi Roy Sambu na wa Nigeria. Lakini zipoa. Haya lakini idea kali. So endo falo undaka unajaji mbuzi na tumbo. Nani mjinga? Nani mjinga? Uona kuja kunua mbuzi unajaji na tumbo ati ile imenona. Ujaona watoto wamekonda wamefura tumbo. Furaha kapa kishiba na furaga tumbo kawa wazimu. Na si ati amenona ama ni mkubwa. Hata hizo, hata hizo. Walianza na mbuzi. Bali msalanua nufala. Lakini wajamua kwa sawa. Tunajua watu wakuna hard economic times. Lakini hii si your time. Kuna mtu ametuzia mchanga hapa akisema unga ya ngano. Mwingine ametupakia avocado rangi jamani. Dante, wewe mjinga. Mwenye ananunua ama mwenye ameunda hiyo kitu. Kwanza msa amepaka avocado, amepaka chuma akao avocado. Wewe msa smart. Oni msa ameiva art. Anajua hadi vile avocado inakaa. Ane bro. Nyinyi wale watoto mlikuwa mnatushonia mawe tukiwa watoto alafu mnatuambia tupige. Nani mjinga? Mwenye anapiga wewe mimi nimeshona. Sini ball. Mbona ujibu swali? Bwana DC kujieni huyu bwana Conman.